you, God do you well. Hallelujah. Bwana Yesu wasifiwe. Celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. Hallelujah. Celebrate Jesus. Amen. Wacha tushangilie kama watu wako hai, si ndio? Sababu tumetengwa ili usiku wa leo tuwe pamoja, ili tuweze kuliinua jina la Yesu. Shangilia Bwana kama mtu ambaye yako hai. Shangilia Bwana. Amen. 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 God bless you so much. You may have your seats for a moment before I invite the praise team. I am born again. I am Pastor Wamboi Wawajehia, and I love Christ. He's my Savior. Hallelujah. And He has chosen me such a time as this so that I can speak of His oracles. Hallelujah. Kaigedhoko kiumire. Amen. Nashukuru Mungu kuwa hapa usiku wa leo mara tena. Na kama vile chairman amesema, tumechaguliwa. Imagine how privileged we are that we are here tonight. Na kuna mtu amelala. Kui modo we toroma. Na wewe haha. Si umebarikiwa. So usikubali kutoka hapa vile umekuja. Hallelujah. Usikubali. Nuranyoga. Usikubali kwenda nyumbani vile ulikuja, si ndio? So forget about the house rent. Hello? Forget about the school fees. God will provide. Anasema seek ye first the kingdom of God. Yani atitujimwage kwake, tukurume, tuthaithe Ngai, tumwambararie, tumugoce hamwe na araika. And the rest he will give unto us. That we don't need even to request. Hallelujah. As long as we seek ye first the kingdom of God. Biblia inasema kwenye Ephesians 2:6 that we are seated with him in the heavenlies. Wewe ikarete na Jesu. Na ni ureho dhia hauma. Wewe ikarete na u. You are seated. We were raised with Christ and seated with him in the heavenlies. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe si mtu hivi hivi, wewe ni mtu umebarikiwa, bora tu uko kwenye nyumba ya Mungu. Just release yourself and be expectant, wait upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru kwa PCA Neema kutualika hapa mara tena ili tuweze kuliinua jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona walituita wa, tulifanya kitu mzuri. Sitio chairman, hata kama mmekaa sana. Amen. Tulikuwa hapa before COVID. Yes. And I thank God that you are back here after COVID. Imagine. Ebu kumbuka watu walikufa jameni. Watu wengi hata walisahau kuomba. Watu wengi hata hawakujagi kanisa. Lakini wewe uko hapa usiku wa leo. So you are blessed to be here tonight. As part of Kigosho FM, tunashukuru Mungu. Wangapu wanasikiza Kigosho FM. Wacha nione. Age madhika gereria kumuadha ni gai. Wengine mnasikiza wapi jameni? Amen. Kigosho FM hapa Nairobi ni 98.6. Na tuko na team ambao tunakuja nayo every Friday. Mungu alituleta pamoja 6 years ago. We've been praising the Lord. Tukiwa pamoja hatujai pigana, imagine. See, God is good. Ametuweka pamoja. Si tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. It is not easy. We are more than 20 and God has put us together for one purpose, just to praise and worship him. Bwana Yesu asifiwe. So sitaki kuhubiri, tuko na mhubiri usiku wa leo. A man of God that I really love, ambaye ni agenagia mono. Pastor Degwa Bull, situmpigia makofi. Amen. Pastor Degwa Bull, the Lord bless you. The Lord do you good. Okay, the studio. I don't know if I'm going to have you. Amen. Natoka kihora gegere. Hallelujah. So nataka kualika team usiku wa leo. Sitaki tukae. Masaa imesonga. And we have the whole night. Iyo masaa si mingi. We can worship the Lord the whole night. Hallelujah. We can forget about everything. Hello. Unajua watu wameenda nyumbani wameshindwa kulipa rent. Na mawe uliogo wakunyo Obama. Si umebarikiwa. So usianze kufikiri maneno mengi. Usianze kufikiria mambo ya finance bill. Hello? Usianze kufikiri mambo ya zile nyumba tunajengewa. Hata kama tuko na zingine tunajengewa binguni za dhahabu. Amen. Wewe unataka gani? Unataka hapa ama ya dhahabu?
oh, mwenda kwa diore ukana. Kwa kunea haa kane igoro. Siere hii. Tutasahao hiyo yote, tutasahao ya kwamba hata buge wanapigana. Sisi tunaendelea tu na maisha. Sababu Mungu ametuweka hapa ili tuweze kuliinua jina lake. Hallelujah. So ningetaka mnisaidie kuwakaribisha the present worship team ambao tuko nao hapa usiku wa leo. Hallelujah. Celebrate them. Amen. Ningetaka niwaite kwa majina ndio at least unaweza shika mtu mmoja. Si ndio? At least ushike. Lakini hawa wote ni married. Hawa wote ni married. Nikushika tu jina. Ule ambaye sio married ni mmoja tu na mnamjua. Sita shida nikimsema, si ndio? Mnamjua? No. Atenie. Kego sina. Amen. So help me welcome Mary Theuri. Tumpigia makofi Mary Theuri. Amen. Tumpigia makofi Susan Kafura. Na hawa wote wako na nyimbo zao, unaweza enda kwa YouTube yao utaziona. Tupigie Helen Cannon makofi. Minister Helen Cannon. Amen. Evangelist Kahuria Joseph wape makofi yake. Mamuhorero hewega manega dhama igwe wega. Tuko na PK Kinyanjui. Hallelujah. Na PK utanikujia na Moses Odhiambo. Wape makofi ya Moses Odhiambo. Amen. Amen. Yes. Oh. Kweda ha. Ha ho. Aya. Amen. Wacha saidiwe. Tu inagira ngai tu uria tuhana. Niguo. Vira tu imagine Mose anaibia Mungu na wewe unakaa chini hapo kai. Tu inerega yote kwa umuthi. Tato takaina rege. Hallelujah. No tigarete ha. Wapi makofi ya Sarah Mbogwa. Amen. Na tuko na Owen Karaoke wapi makofi ya Owen. Owen nafikiri ataenda pale kwa keyboard. Na tuko na Pastor Jidraf Mwangi all the way from Nyeri wapi makofi yake. Amen. Waroiro kawe ikarire ko tuko na Paul Waroiro, karibu sana Paul Waroiro. Amen. The Lord bless you and the Lord do you good. Tunaweza simama ili tuweze kuliinua jina lake Mungu. Father, we thank you and we give you glory. Ambia moyo wako ukue tayari ili uweze kumwabudu Mungu usiku wa leo. Father, we invite your presence tonight here, King of all glory, that you may be with us, O God, that you may receive all the glory and all the honor, O God. Tunajitoa kwako usiku wa leo Bwana. Tunasahau yote ambayo Bwana tunapitia. Tunasahau yote ambayo tumeacha nyumbani, sababu tunajua uko hapa pamoja nasi Mfalme, na utaweza kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Uinuliwe Bwana na uabudiwe, maana wewe ni mwaminifu. Father, we thank you and we give you glory as we worship you tonight, oh God. We breaking of our glory that you alone will be worshipped, that you alone will be glorified in Jesus mighty name. Tushangilia Bwana Yesu kwa makofi. Hallelujah. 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 We give you praise. We give you glory. We give you honor. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uwe nasi, hatutaki kutoka. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Oh, tunaomba. Wepo
hatuwezi peke yetu. Tutabua, tutabua mapambo ye. Usiku wa leo tutakase Bwana, tunapokuabudu Jehova tutakase Jehova, tunapokuabudu tutakase, tunakuhitaji Roho wa Mungu, tunakuhitaji Jehova, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Tutakase usiku wa leo, tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kukuabudu. Tutakase jioni ya leo Jehova, tutakase jioni ya leo. Usiku wa leo hatuwezi bila wewe. Weka na baganda babo shada, rika na bashena na baganda, weka ni boshande na babo shalama. Tunaomba uwepo wako Bwana, tunaomba uwepo wako Jehova. Usiku wa leo Jehova, hatuwezi bila wewe. Usiku wa leo Mungu wetu, hatuwezi bila wewe. Jehova, Jehova, hatuwezi bila wewe. Tunaomba uwepo wako, tunaomba neema yako.
Mungu usiku wa leo tunatambua wewe ni Mungu yekanda baganda babosha baba rikande boshi ere baganda babosha rikanda baboshi ekanda baganda rikere boshi andara boshi araba in the mighty name of Jesus we give you glory we give you glory we are here to glorify you and to worship you, Lord. We are here to lift you high, O God. In the mighty name of Jesus. Rekada baganda baboshiyama. Rekade baganda baboshama. Rekande boshiyanda baganda ba. Jehovah, you are wabe. You are wabe. Jehovah, you are wabe. You are wabe. No one like you, Jehovah. No one like you, Jehovah. Rekade boshanda baganda. Rekade boshiyanda baganda. Rekade boshiyanda baganda. Fungua kinywa chako mwambie anastahili. Fungua kinywa chako mwambie Bwana anastahili. Mwambie hakuna mwingine kama yeye. Mwambie ametawalaki ndani ya maisha yako. Mwambie ametawalaki ndani ya usiku wa leo. Rikade boshana baganda ma. Come and receive your worship. We call the Boshadagada. Shadabagadababush. We call the Bogodabashanadabagadabush. Fahamu wewe uliye Mungu wa kale uliye Mungu wa leo Jesu kuza onyesha mkuu wako wewe umetukuka umeinuliwa wewe Bwana vizazi hadi vizazi nikufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo nitakuza onyesha ukuu wako wewe umetukuka Ufahamu wewe, uliye Mungu
It's all over.
nete Gai wako Neo jiga nete Gai wako Neo jiga nete Ivyo wadha nete kweta tuwe moko maitona iguru Agikoro wa Jehovah ni ya kuhiga nete utukoe wa wamothi Negwa na idhuwa na tuwale kai wito moko Tumothabe yena jira ya kumuwela moko Itono no kai wito muwega No kai wito muwega No kai wito muwega Oyo nawe ya tuhiga nete Oyo nawe kai mothabori ya muwega Rekanda bakanda babu shadaba Yefekera bakanda babu shadaba Rekari bo shenderele bo zana Rikerele bo siya kanala bakanda ba Rekare bo siya na bakanda babu shadaba Tua cor
barareria moko maito gai wene otoiganete wene wairahero rito wene wagetomigito gukorwo haha muthenya wa muthe gai toko barareria gai. Oh, we worship you, Jesus. We give you glory, Jesus. We give you honor, Jesus. Memo daru.
twanyiha mbere yaku ngaimo deru moderu moderu ngaimo deru moderu Repaye na na moshe la la ma.
Haleluya. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
you, Jesus. We call the name Jesus. Inulia Yesu mikono yako. Oh, Rabosha la Payelada. Everyone who calls upon the name of the Lord Jesus shall be saved. We call upon you, Jesus. We worship you, Jesus. At the mention of your name, sickness bow. At the mention of your name, demons bow. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Hela mosha da la mori. Ripande kase neshe ka. Shike tele mo seke tele mo. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. You alone are God. You who created the heavens and the earth. We worship you tonight. We worship you. We worship you, Lord. We worship you. Praise him. Amen. Amen. Are we ready to praise the Lord tonight? Are we ready to praise the Lord? Amen. Amen. Tutamsifu Yesu siku wa leo. Hallelujah. We just worshiped. Now we are going to praise him. Hallelujah. Ebuguza jirani mwambia tunasifu sasa. Tunasifu. Tunasifu sasa. Amen. Ukisikia kutoka hapa, ukisikia kutoka outside that seat, just do it. Just praise the Lord. Omogoshe kota kamogosha rege. Rewa kohete kanyotu kwa umothe. Just praise him. Amen. Forget about yesterday or tomorrow. Praise him today. Praise him now. Amen. So, tuko pamoja. Tuko hapa siku perform. Tuna praise na nyinyi. Hallelujah. We are praising together. We are not performing. Amen. Amen. I would like to invite Susan Kafura. Tumpigia makofi. Susan akituongoza. Amen. Tushoke na toko invite evangelist. Nigeza tushoke togoshe hamwe neguo. Na toleroga. Ane toku era ini. Hallelujah. Kago kuku. Neto tekele tiyo ku era ini. To raini ya kiu. Kiu, clear. Echi amane ugane clear.
Amen. Aya, karibu sana, Susan. Hallelujah. Patia Bwana vigelegele. Patia Bwana makofi mazuri. Hey, winuliwe Bwana wa mabwana. Winuliwe mlete na mema. Winuliwe Bwana wa mabwana. Winuliwe mlete na mema. Hebu inua mikono yako hivi. Alafu cheza Yesu kidogo. Yeah. Hey! Yeah.
Oh, my God.
gaya kene Aoke mwini na gaya kene Aduri ne mwete iroko yo Aoke mwini na gaya kene Aduri ne mwete iroko yo Aoke mwini na gaya kene Aoke mwini na gaya kene Aoke mwini na gaya kene Aire tu ne mwete iroko yo Nekio gomoro gera neko muedet
yo ta se jagya de muede te yo ta se jagya de muede Oh,
kapura yore ye kagunya de no yore kyobe ya da moru gure kapu utoma ga ye kigure ye le abone ya mo wakore ye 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 abone to ye kumai da de lore adio Tomo de mora giro pa que ore
karo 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 kia Yesu. Na wale amari utho na uthingu. Yeah.
munene Geria geria Wira kure wokinya Jesu asoke Guria newe alege Kwaine akwe Eko soka kwa mwaza niye mwe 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 da kukira ne mwe laga Mwe nine yo Kama kiwa imuru Jokuwele iye Kendo wala miwa nyo Eini mwe Kirango ya igoro Tiniere une moada,
Amen. Kuna wengine wamechoka na mrauga uguo ni kuo mukainaga iguru. Ile hebo ndo raina tamba hapo. Atetao. Ndamu mwana uyo o tamba hapo. Na uraigo uguo ni kuo kainaga iguru. Hey, let's have our seats. Let's have our seats. Let's celebrate the present worship team. Celebrate the worship and amen. We celebrate vizuri jameni. Amen. Amen. Wametuongoza vizuri. Tutaidhio hau uguo. Wametuongoza vizuri. Na ikodo thiginete takahuria. Manora iganoka inaga igoro. He andu makaga makeragwe nyu soka ina hau. Motira ina wega. Amen. Amen. Are we blessed? Are we blessed tonight? Ona togiaga gwikodo ngi. Ni turaigwa turi arathime onokoro kwe andu matagokira rucio ni ndiramona mutiiriga kuna watu hawatamuka kesho chairman kama wewe kai na elda mwingine hapa aliwa gai kama inagate amen God bless you so much.